master, the master. Yes, how are you doing? Yeah, sorry, sorry. It's a great pleasure. Thank you. Thank you. Do you help workers? Do you are working to save our people? We know the risks that you are taking. We know the sacrifices that you are making. But I want you to know, we are not taking any of it lightly. We are not taking any of it for granted. We are a grateful nation to you people who are our frontline soldiers. Asante ni sana. From the bottom of my heart, thank you, frontline workers. Hatutaki kupoteza mtu yeyote, lakini ni vizuri tujue na tukubali hii virusi iko. Virusi iko. Kwa hivyo wewe lazima ujihadhari ndio uweze kukinga familia yako, mama yako, baba yako na wengineo ambao mnaishi nao, vile vile hata wale wengine marafiki. Ni lazima kila mtu anashunga mwingine. Na njia ya kushunga mwenzako ni kila saa unajua unavaa nini? Mask. Na ukiona mtu ambaye ameanza kukohoa kidogo, mwambie tafadhali mkutane kesho, mkutane leo na kufanya kazi na county government. Ndio zifanye kazi. Watu wa area hii sasa, hii hospitali imetengenezwa kwa sababu ya COVID. Lakini COVID haitakuwa hapa miaka na milele. COVID itakuja na ifanye nini? Haiende. Asante sana.